Michael Jackson sikose. Mabanga magase manyuse. Kuba beki nyoksa limbo amerudi skuli. Oa nyoksa limbo. Nyoksa limbo. Vipi mdogo, jo. Oya oya nyoksa limbo. Barinho, como é que você vai me patar na escola? Nele patar a gente na boca. Quelli, quelli. Brasoma. Barinho, brasa sai vindo a soma, uma soma com a gente nele com a na barato, riba bani me somos somos já na barato. Quelli, quelli. Nega somos somos já uma daftari, baba PC, computador, baba science, tecnologia, baba. Metiche ali. Ei, baba, eu nem que frente nem me cumpriu esse leão. Amna não, mano. Brasoma. Quelli, me quelli, ele me cumanya, lá só na juan nini. Baba, com força. Yes, zango, saskia, nyokami, kipindi, ango. Sisi. Uko unasoma? Eh, simu si atupigi, simu simu ndo zinatupigia sisi nyoka, umesikia? Eee. Mabegi si kwa tufagi, mabegi, mabegi anatufaa sisi, yani. Nafaa, mabegi anafaa nyi? Eee, kipindio kichekitile nguwale uko na uo tip tip wapo ipo na papana. Makasapile. So, makasapile uo mamposa uo hapo msiali kwe poko babako ni shazi la midele. Kwako uo, umesikia, brasa uo ni bigi ya kwasa yoso mwoja uo, ticha kwasa katifudicho sumo moja backbench, yosumo nitoa backbench, gini naitua. Reja fokesi babako. Kweli. Ikile laboratory baba yomba sokuwa yiflasa wezi amini wezi kuona fogeti kama ukiona. Kuna njia kwanza nyo ya kufundishwa yo baba yo. Kwa kuna piga kitabu naelewa. Kweli, kikuliza swali moja utajibu. Na kujibu baba mamesai ni makitenda wili. Chomolea jembe kifuani. Mchebelea jembe kifuani. Kuna dage lazima ukufasi. Kosi siri msili. Ah, kosi siri msili. Ya kweli mbrasa, umesoma kinagate. Wache uhuni mdogo wako. Kweli baba. Eh, baridi. Freshi mbrasa. Zuka basi. Ayo skuli baba, kukwanzo ticha moja mzea. Ya, mwona kusoma, ni usomi, ya, ni mwenduwa usomini. Baridi mbrasa. Fekese kiki se traka se kwase ni asia di Jackson si kose. Mabanga magase manyuse akubenga.